sababu rais anaenda retire mwezi mwaka ujao. Unajua wengine wanaangalia, wengine wanasema huyu anaenda. Atafanya nini? Niwakumbushe hata kama anaenda bado wako na siku kadhaa ya kuguruma kama simba. bado kuna siku imebaki. Kwa hivyo mzione kuna uwanja ambaye ni vacant. There is no vacancy. Ama ni namna gani wenzangu? Musione simba amenyeshewa, mufikirie ni paka. Kila kitu na wakati wake. Sisi ni wana demokrasia. We believe in democracy. Watu wapigapige ile wanataka kupigapiga, waandike ile mabarua wanataka kuandika andika. I am in charge of this government and I am in control of what we are doing. Tunaelewana wenzangu? Sitaki mtu akunilecture mimi. I know where I am and I am very clear about where I am going. Tunaelewana wenzangu? Kwa hayo machache na mengi nasema Mungu awabariki na walinde. Asante.